Mkufunzi wa Bandari Twahir Muhyiddin ana imani kuwa timu yake itajikakamua na kupata ushindi dhidi ya Thika United mbele ya mashabiki wa nyumbani, haswa baada ya kupoteza mechi yake dhidi ya Taska kufuatia kile anachokitaja kama uamuzi usio wa busara kutoka kwa msimamizi wa mchuano huo. Adhabu kali itawafikia wale ambao wanapunja katika kupima, yani wanaiba katika kupima. Mkufunzi wa Bandari FC Twahir Muhyiddin ameendelea kulalamikia uamuzi mbaya wa msimamizi wa mchuano kati ya timu yake na Taska katika uwanja wa Ruaraka weekend iliyopita. Bandari ilipoteza mchuano huo kwa mabao 2-1, japo ni uamuzi huo ambao umezidi kugonga vichwa vya habari. Mchezo wetu wa mwisho, mchezo ambao utakuwa ni wenye kutuinua tena, japokuwa tulilazimishwa kutoka pale tukiwa tumefungwa. Lakini tuliridhishwa na kiwango ambacho wachezaji wetu walionyesha. Kwa Muhyiddin aliyopita si ndwele, vijana wake wako tayari kuyaganga yajayo. Bandari itaikaribisha Thika United katika uga wao wa Mbaraki siku ya Jumamosi wakiwa na wingi wa matumaini. Nafikiri tuko katika njia ya sawa, na hivi karibuni tutakuwa ni ule mrengo wetu tumeupata kwa sana, tutakuwa katika njia ya kuwa tutakuwa tunapata matokeo mazuri. Kufikia sasa Bandari iko katika nafasi ya 12 kwenye jedwali la ligi kuu baada ya kushinda mechi moja pekee kati ya michuano minne. Thika United kwa upande mwingine ni ya 9 na alama 4. Lin Washira, KTN Michezo.